Wajina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Amin. Na hapa kwa kitabu kinachobainisha. Hakika tumekiteremsha katika usiku uliobarikiwa, hakika sisi ni waonyaji. Katika usiku huu hubainishwa kila jambo la hikma. Jambo litokalo kwetu, hakika sisi ndio wenye kutuma. Ni rehma itokayo kwa Mola wako mlezi, hakika yeye ni mwenye kusikia, mwenye kujua. Mola mlezi wa mbingu na ardhi na vilio baina yao, ikiwa nyinyi mnayakini. Hakuna Mungu ila yeye, anahuisha na anafisha. Mola mlezi wenu na Mola mlezi wa bazenu wa mwanzo. Lakini wao wanacheza katika shaka. Basi ingoje siku ambayo mbingu zitakapoleta moshi ulio dhahir, utakaowafunika watu. Hii ni adhabu chungu. Mola wetu mlezi, tuondolee adhabu hii, hakika tutaamini. Nini faida ya kukumbuka kwao? Na alikwisha wafikia mtume mwenye kubainisha? Na wao wakamgeuzia uso na wakasema, huyu amefunzwa naye ni mwenda wazimu. Hakika sisi tutaiondoa adhabu kidogo, lakini nyinyi kwa yakini mtarejea vile vile. Siku tutayoyashambulia mashambulio makubwa, bila shaka sisi ni wenye kutesa. Na hakika kabla ya hawa tuliwafanyia mtihani watu wa Firauni, na aliwafikia mtume mtukufu. Akasema, nipeni waja wa Mwenyezi Mungu, kwa hakika mimi kwenu ni mtume mwaminifu. Na msimfanyie kiburi Mwenyezi Mungu, hakika mimi nitakuleteeni uthibitisho ulio wazi. Nami najikinga kwa Mola wangu mlezi, na ndiye Mola wenu mlezi pia, ili msinipige mawe. Na ikiwa hamniamini, basi jitengeni nami. Ndipo akamwomba Mola wake mlezi, hakika watu hawa ni wakosefu. Mwenyezi Mungu akasema, basi nenda na waja wangu usiku, kwa yakini mtafuatwa. Na iache bahari vivyo hivyo imeachana, hakika wao hao ni jeshi litakalozamishwa. Mabustani mangapi na chemchem ngapi waliziacha, na mimea na vyeo vitukufu, na neema walizokuwa wakijistareheshea. Ndiyo hivyo, na tukawarithisha haya watu wenginewe. La mbingu wala ardhi hazikualilia, wala hawakupewa muhula. Surat Ad-Dukhan imeteremka Makka. Sura hii imeanza kwa kusimulia habari za Qur'an ya kwamba imeteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika usiku wa Lailatul Qadri uliobarikiwa, kwa ajili ya kuonya na tauhid, imani ya Mwenyezi Mungu mmoja, na kwamba hii Qur'ani ni haki kweli tupu. Halikadhalika sura imesimulia habari za kufufuliwa, na kwamba hayo hayana shaka ndani yake, na imezibisha hoja za wanaoyakanya hayo, na ikawarudi washirikina, ikalinganisha baina ya washirikina wa Makka na wenzao waliowatangulia, nao ni kaumu ya Firauni, ikaeleza mapatilizo ya Mwenyezi Mungu yaliyowashukia hao. Tena ikatilia mkazo kwamba siku ya kiyama ndiyo siku iliyopangwa ya kutengua ukafiri na upotovu wote, na ikasimulia malipo ya wakosefu kwa siku hiyo na malipo ya waliongoka, na ikamalizika kama ilivyoanzia kwa mazungumzo juu ya Qur'an, na kwa kuwaonya wanaokadhibisha ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa nao wangojee balaa na masaibu yatakayowashukia. Amin. Imeanzia sura hii kwa baadhi ya harufi za kutamkwa kama ilivyo ada ya Qur'ani katika kufungulia sura nyingi kwa harufi kama hizi. Mwenyezi Mungu anaapa kwa Qur'ani yenye kuweka wazi dini ya haki, yenye kuwabainishia watu walio na maslahi ya dunia yao na akhera yao, ili kujulisha utukufu wa cheo chake. Hakika sisi tumeanza kuteremsha Qur'ani katika usiku uliojaa kheri, wenye baraka nyingi, kwani ni mwendo wetu kuonya kwa kuwatuma mitume na kuteremsha vitabu. Katika usiku huu wenye baraka hupambanuliwa baina ya mambo yote yenye hikma, na Qur'ani ndiyo kilele cha hikma, na ndiyo pambanuo baina ya kweli na uongo, na kwa hivyo ndiyo ikateremshwa katika usiku huo. Na kusudia kwa jambo hili, yani jambo kuu lenye kutoka kwetu, kama ilivyokushapita hukumu ya mpango wetu, kwani ni shani yetu kutuma mitume kwa vitabu ili kuwafikishia waja wetu.
kwa ajili ya rehema ya Mola wako mlezi kwa waja wake, amewatuma mitume kwa watu wafikishie uongofu wake, kwani hakika yeye peke yake ndiye mwenye kusikia kila cha kusikiwa, mwenye kujua kila cha kujulikana. Yeye ndiye muumba mbingu na ardhi na vilio baina yao, ikiwa nyinyi mnayakini na haki na mnaifuata na mnaamini kuwa hakika ndiyo yeye mwenye kuteremsha Qurani kuwa ni rehema na uongofu. Hapana Mungu isipokuwa yeye anayestahili kuabudiwa, yeye peke yake mwenye kuhuisha na kufisha, na yeye peke yake ndiye aliyekumbeni nyinyi na kuwaumba baba zenu wa mwanzo. Lakini makafiri wanashaka na ukweli huu, wamo wakifuata pumbao lao, na huo ndiyo mtindo wa watu wa pumbao na michezo, sio mwendo wa watu wa ilmu na yakini. Basi ewe mtume, ngojea ukame utakuwateremkia, wakasibiwa na kukonda na udhaifu wa kuona. Ikawa mtu huwa anaona baina ya mbingu na ardhi moshi dhahiri shahiri, akawa anasikia mvumo wake wala hauoni, moshi huu utawazunguka wale wanaokadhibisha waliosibiwa na ukame, watasema kwa wingi wa kitisho, hii ni adhabu kali na chungu. Kama pia watavyosema kwa kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, hakika sisi tutaamini ukituondolea adhabu ya jana viki. Watu hawa watawaridhika vipi hata watimize hiyo imani wanayoahidi wakiondolewa adhabu, na hali mtume mwenye ujumbe ulio wazi kisha wajiana miujiza yenye kuonyesha ukweli wake, na hayo ndiyo mawaidha makubwa kabisa, kisha wakaacha kumsadiki mtume aliyetiliwa nguvu na miujiza iliyo wazi, na wakamwambia huo uongo na uzushi, mara nyingine wakimsingizia kuwa amefunzwa hayo na mtu, na mara nyingine kuwa akili yake imekorogeka. Mwenyezi Mungu anawarudi, sisi hakika tutakuondoleeni adhabu wakati wa duniani, nao ni wakati mchache, lakini nyinyi mtarejea tu bila shaka yale yale mliyokuwa mkiyatenda. Ewe mtume, watajie ile siku tutapowashika kwa mshiko mkubwa wa nguvu, nasi kwa mshiko huu ndiyo tunawatesa. Na bila shaka tulikwisha wafanye mtihani kabla makafiri wa Maka kaumu ya Firauni kwa kuwaitia kwenye imani, na akawajia Musa mtume mtukufu kwa Mwenyezi Mungu, wakamkataa kwa inda tu, na huo ndiyo mtindo wa hawa washirikina. Mtume mtukufu aliwaambia, nipeni enyi waja wa Mwenyezi Mungu lilo wajibu juu yenu, nalo ni kuitikia wito wangu, kwani mimi ni mtume nimetumwa mahususi kwenu na ni mwaminifu katika ujumbe wangu. Wala msimfanyie kiburi Mwenyezi Mungu kwa kumkadhibisha mtume wake, kwani mimi nakuleteni muujiza ulio wazi wa kubainisha ukweli wa unabii wangu na utume wangu, na mimi najilinda na mwenye kuniumba msiweze kuniua kwa kunipiga mawe, na ikiwa hamnisadiki basi jitengeni nami wala msiniudhi. Musa akamwambia Mola wake mlezi kwa kumshtakia watu wake alipokata tamaa nao kuwa hawaamini, hakika watu hawa shauri yao imekwisha fika ukomo katika ukafiri, basi wewe wafanyie wanalostahiki. Naye Musa akaambiwa, toka na waumini usiku usiku kwa kificho, wasije kukupateni, kwani Firauni na askari wake watakufuateni pindi wakijua wakukamateni. Na iache bahari imetulia kama ilivyo, bali wakushapigwa kwa fimbo, wapate kuingia hao wanaokanya, kwani wao watazama tu, hapana hivi wala hivi. Hao watu wa Firauni baada ya kuzama kwao waliacha mabustani mengi yenye kunawiri na chemchemu zinazotiririka maji yake, na makulima ya namna kwa namna, na makazi mazuri mazuri, na maisha ya raha na starehe waliokuwa wakionea utamu. Mfano wa adhabu hiyo, Mwenyezi Mungu humwadhibu mwenye kwenda kinyume na amri yake na akatoka katika udhifu wake, na humwondolea neema yule mwenye nayo akawapa watu wenginewe wasiokuwa na mahusiano nayo yoyote, la ya ujamaa wala dini. Basi na mbingu wala ardhi hazikuhuzunikia ilipoonya kwa adhabu jinsi ilivyoharibika hali yao, wala hawakungojea watubu, wala hawakupewa muhula wapate kudiriki taksiri yao kwa jinsi walivyodharauliwa.
Na bila ya shaka tuliwaokoa wana wa Israeli katika adhabu ya kuwadhalilisha ya Firauni. Hakika yeye alikuwa jeuri katika wenye kupindukia mipaka. Na tuliwakhiari kwa ujuzi wetu kuliko walimwengu wenginewe. Na tukawapa katika ishara zenye majaribio yaliyowazi. Hakika hawa wanasema, hapana ila kufa kwetu mara ya kwanza tu, wala sisi hatufufuliwi. Basi warudisheni baba zetu ikiwa nyinyi mnasema kweli. Je, ni wao bora au watu wa Tuba na waliokuwa kabla yao? Tuliwaangamiza. Hakika hao walikuwa wakosefu. Na hatukuziumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa mchezo. Hatukuviumba hivyo ila kwa haki, lakini wengi wao hawajui. Hakika siku ya uamuzi ni wakati uliowekwa kwa wao wote. Siku ambayo rafiki hatamfaa rafiki yake kwa chochote wala hawatanusuriwa. Isipokuwa atakaye mrehemu Mwenyezi Mungu. Hakika yeye ndiye mwenye nguvu mwenye kurehemu. Na kwa hakika Mwenyezi Mungu aliwaokoa wana wa Israeli na adhabu ya kuwadhalilisha. Aliwaokoa kwa Firauni, hakika Firauni alikuwa jeuri kwa watu wake. Amepita mipaka kwa shari na waasi. Ninaapa, tuliwahiari wana wa Israeli kwa kuwa tuliwajua kwamba wao wanastahili kuteuliwa kuliko watu wengine wote wa zama zao. Kwa hivyo, tukawatuma miongoni mwao manabii wengi kwa kuwa tulijua hali zao. Na Mwenyezi Mungu akawaletea katika mkono wa Musa dalili kadhaa wa kadhaa za kuwatia wao katika mitihani iliyo wazi. Hakika hawa wanaokadhimisha kufufuliwa bila shaka wanasema, hapana kufa ila kwa haya ya mauti yetu ya kwanza ya duniani, wala sisi hatutafufuliwa tena. Na wao humwambia mtume wa Mwenyezi Mungu na waumini, ikiwa nyinyi mnasema kweli katika madai yenu kwamba Mola wenu mlezi anahuisha wafu kwa ajili ya hisabu katika akhera, basi upesi upesi tufufulieni baba zetu waliokwisha kufa kwa kumwomba huyo Mola wenu mlezi. Je, makafiri wa Maka wanawashinda kaumu ya Kuba na waliowatangulia kwa nguvu na ulinzi na utawala na mambo yote ya kidunia? Ewe Muhammadi, hawa washirikina wa kaumu yako hawa washindi hao kwa nguvu, na hao sisi tuliwateketeza katika dunia kwa ukafiri wao na madhambi yao, basi na wazingatie. Na Mwenyezi Mungu hakuumba mbingu na ardhi na viliomo baina yao bila hikma. Hatukuziumba hizo ila kwa umbo lililoambatana na hikma, kwa nidhamu iliyothibiti yenye kuonyesha ushahidi wa kuwepo Mwenyezi Mungu wa pekee mwenye uwezo. Lakini wengi wa hawa wamegafilika, wamo katika upofu, hawazioni dalili hizi. Hakika siku ya hukumu kupambanua baina ya mwenye haki na asiye na haki ni wakati waliwahiwa wote, siku ambayo jamaa hawezi kumtetea jamaa yake wala rafiki kumtetea rafiki yake kwa lolote, hata kwa uchache wa adhabu. Wala wao hawatanusuriwa nafsi zao mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini wale ambao Mwenyezi Mungu amewarehemu miongoni mwa waumini, Mwenyezi Mungu atawasamehe na atawapa ruhusa ya uombezi waweze kuombea wenginewe. Hakika yeye ndiye mwenye kushinda kila kitu, mwenye kuwarehemu waja wake waumini. Hakika mti wa Zakum ni chakula cha mwenye dhambi, kama shaba iliyoyayushwa kutokota matumboni, kama kutokota kwa maji ya moto. Mkamateni na mtupeni katikati ya Jahannam, kisha mwagieni juu ya kichwa chake adhabu ya maji yanayochemka. Onja, ati wewe ndiye mwenye nguvu mtukufu? Hakika haya ndiyo mliokuwa mkiatilia shaka. Hakika wacha Mungu watakuwa katika mahali pa amani, katika mabustani na chemchem. Watavaa hariri nyepesi na hariri nzito wakikabiliana. Hivi ndivyo itakavyokuwa, na tutawaoza mahuri laini. Humo watataka kila aina ya matunda na wakae kwa amani. Humo hawataonja mauti ila mauti yale ya kwanza, na atawalinda na adhabu ya Jahannam. Huwa ni fadhila zitokazo kwa Mola wako mlezi, huko ndiko kufuzu kukubwa. Basi tumeifanya nyepesi hii Qur'ani kwa ulimi wako ili wapate kukumbuka. Ngoja tu
na wao wangoje pia. Hakika mti wa zakumu na ujulikana kwa ubaya wa sura yake na ukaribu na kwake na harufu yake ni chakula cha wakosefu wenye madhambi mengi. Utamu wake kama madeni iliyoyeyushwa kwa moto, inatokota matumboni kama yanavyotokota maji yanayochemshwa. Enyi mazabani ya wa jehanamu, yani walinzi wa motoni, mkamateni huyu mkosefu mwenye dhambi, mumtokomeze kwa nguvu na ukali mpaka katikati ya jehanamu. Kisha mmiminieni juu ya kichwa chake maji ya moto makali kuzidi kumwadhibu na kumtesa. Ataambiwa kwa kejeli na maskara, onja hii adhabu kali, kwani ati wewe si ndiye mtukufu mwenye nguvu katika kaumu yako, ndiye mheshimiwa unavyojiona mwenyewe? Hapana shaka hii adhabu mnayoipata ni kweli yenye kuwa, na ndiyo mlio kwa mkiibisha duniani na mkitilia shaka kuwa haiwi. Hakika hao ambao wamejikinga nafsi zao na maasi kwa kufuata utiifu wa Mwenyezi Mungu wapo pahala patukufu, ambapo ndani yake wao wanajipatia amani kwa nafsi zao. Katika mabustani watapokuwa ndani yake wanastarehe na chemchemu za maji yanayopita chini yao kwa sababu ya kwa kirimu wao kwa kutukuza hizo rehema zao. Wakivaa humo hariri nyepesi na nzito kuzidi kuongeza mapambo yao, nao wakielekeana katika majilisi zao ili kutimiza starehe. Na pamoja na malipo hayo tutawaoza uko peponi maturu laini, ambao huwezi kuwachanganyia jicho kwa hali ya uzuri wao na ukubwa macho yao. Nao uko peponi watataka kila tunda walitamani, kwa kujua kuwa hayatawaletea bimbizi wala hayatakwisha wala hayatadimika. Huko peponi hawataonja mauti baada ya mauti ya kwanza waliokwisha yaonja duniani ulipokwisha muda wao wa kuishi, na Mola wao mlezi atawalinda na adhabu ya motoni. Kuhifadhiwa kwao na adhabu ni fadhila na hisani ya muumba wako. Kuhifadhiwa huko na adhabu na kuingizwa kwao peponi ndiyo hadi ya mwisho ya kufuzu kulio kukubwa. Basi hakika sisi tumekufanyia wepesi kuisoma Qurani na kuifikisha kama ilivyoteremka kwa lugha yako na lugha yao, ili wapate kuaidhika na waiamini na watende kwa mujibu yaliyomo ndani yake. Basi wewe yangojee hayo yatakayowafika, na wao pia wanangojea yatakayokufika wewe na huo wito wako mambo yakibadilika.